Ni nataka sasa ni mwalike governor mwenzangu kutoka kule Turkana ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa baraza la magavana, na ni heshima kubwa kuwa na wewe hapa mheshimiwa Josephat Nanok. Naibu wa Rais Mheshimiwa William Samoe Ruto, mustahiki gavana rafiki yangu Salim Vuria, naibu wake, wabunge wote pamoja wakiongozwa na mwenye mbunge ambaye amewezesha kutukaribisha hapa leo, na wananchi wa Msambweni na jimbo la Kwale, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Mimi nimetoka mbali, mwisho ile ingine ya Kenya, kilomita karibu 3000 kutoka hapa. Na nimekuja kuungana na nyinyi ili kumwambia asanteni kwa kuweza kujichagulia bila kulazimishwa, bila maneno yoyote, kiongozi ambaye alimpendeza, kiongozi ambaye muliona atashikilia nafasi ya aliyetuacha Dori. Na nashukuru wapiga kura wote na wale ambao walisaidia Faisal campaign hiyo. So ni muhimu, na ningeuliza kila mtu apige makofi tukiwashukuru hawa wote kwa kazi ile walifanya, pamoja na deputy president, wabunge wote, governor wetu, naibu wetu, na wapiga kura wote. Pili, mulimchagua Faisal kwa sababu muliona sera zake na pamoja ya viongozi wale ambao walikuja kumfanyia kampeni. Mwaka moja na miezi kama sita ndiyo imebaki tufike katika kura kubwa. Ningewauliza wakaaji wa Msambweni, kwa sababu mwaka ambao tunaingia ni mwaka ambao siasa itashasha. Kwa hivyo kwa mwaka huu moja na nusu, sio kazi mingi Faisal anaweza kuwafanyia. Sio kazi mingi. Lakini ningemuomba tu ile anaweza aifanye kwa muda huo, akiwa anapanga sera zake za kura kubwa, ili apate tano fresh, ile ambaye sasa atafanya kazi ambaye nyinyi mtaona. La tatu, nimekuja hapa kwa sababu mimi ni gavana ambaye nilichaguliwa kwa tikiti ya ODM. Tangu mwaka 2007 nilikuwa mbunge. Mwaka 2013 nimechaguliwa kama gavana mara mbili, kama gavana wenyu hapa. Na tulipomaliza kura hii mwaka 2017, nafikiri nilikuwa wa kwanza pamoja na wabunge wenyu ambao wako hapa. Na nataka kutambua wale ambao tuko katika hiyo chama ya ODM wakiongozwa na Aisha Juma, marehemu Dori pia alikuwa amekasirika na chama, na hivi karibuni mheshimiwa Mbaya na tayari. Mimi nilikuwa vice chairman ya chama wakati ule wa Men in Black, tulipokuwa tunajaribu kubadilisha uongozi ya ODM. Mimi ndio nilikuwa chairman. Na kwa sababu tulikuwa na utata ya kusikizana mambo ya viti, ile kiti ya chama niliwachia Mbandi kwa sababu alikuwa na tamaa ya hiyo kiti zaidi. Na tulivurushwa pale. Hatukuvurushwa kwa sababu ya sababu yetu. Tulivurushwa kwa yale mabaya tuliona yanatokezea katika chama. Tuliona maneno mabaya yanapangwa. Ile sera ilikuwa ya mwananchi,
haikukua sera ya mwananchi tena. Ilikuja kuwa sera ingine tofauti. Na mimi mwenyewe kiongozi wa ODM nilimwambia alipokuja kutembelea mimi Lodwa. Wakati wa kura tulienda kuvua samaki. Tarajio yetu ilikuwa ni kwenda kukamata kingfish, nguru. Lakini kwa sababu Jubilee waliweka uzito mingi katika campaign, walienda na hiyo nguru. Tukirudi kutoka ndani ya ocean, tukapata daga ama ile samaki ndogo kama omena. Na mimi niliuliza ile samaki ndogo iligawanywa namna gani na ilienda wapi? Kwa sababu niliuliza hii kwa sababu nilikuwa mwakilishi wa watu kule chini. So wale ambao wamekusanyika hapa ni wale wamefukuzwa na ODM na wale wamefukuzwa na Jubilee. Mimi kwa sababu nina msimamo na ninatoa sauti, hakuna mtu alinipigia kelele. Walinifukuza bila hata kuuliza. Na ndio uliona walisumbua kina Aisha Juma wakifikiri hawa ni hoe hae. Lakini wakakuta wale wako gangari. Kwa hivyo watu wa Msambweni na Kwale, barabara ambayo tunaelekea ni muhimu kuielewa. Barabara ya Hustler Nation. Tukitaja wheelbarrow, watu wanadhani ni kusukuma wheelbarrow ile ya kawaida. Wheelbarrow ni uchumi ya nchi. Ni uchumi ya mwananchi wa kawaida. Ni ukulima, ni uvuvi, ni ujenzi. Ni kazi yote ya mwananchi ambaye ana hustle, anafanya kila siku. Na wenye tumekutana hapa chini ya naibu wa rais, tumeletwa kwa sababu nchi hii mpaka tujenge kwanza, tukiweka rasilimali kwa mtu wa kawaida ndio tujenge uchumi ya juu. Na hiyo ndio sababu Hustler Nation imeweka wheelbarrow mbele. Na ningeuliza wananchi, tuangalie viongozi ambao watajipanga kwa sera ambaye itawaletea faida, na tukae hapo na tuchague hao viongozi ili waongozane na William Ruto kwa utawala ambao utakaokuja, ambao itaweka hasla kwanza. Sema hasla kwanza. Hasla kwanza. Hasla kwanza. Na ndugu yangu Salim Vuria, tumefanya kazi nawe kwa miaka karibu 7-8 sasa, muhula mbili. Ninajua msimamo wako. Nimeona ukisimama na watu wa Msambweni na Coast mzima. Una nyota mzuri pale mbele. Una nyota mzuri wapi? Pale mbele. Kwa hivyo elekeza watu wako mahali ambaye watapata faida mingi, kwa sababu siasa ni faida. Siasa ni nini? Siasa ni faida kwa wengi. Kwa hivyo simama hapo, sisi ambao tunatoka sehemu ile nyingine ya Kenya tuko pamoja na nyinyi kuhakikisha kuwa mwaka wa 2022 tumelete mabadiliko mazuri Kenya. Mwisho kabisa, tokea kesho uchumi ya Kenya iko ICU. Sikiza mimi, ICU. Tunaambia hakuna pesa za kupeleka kwa county governments. Tangu mwezi wa 8, county karibu 5 peke yake ndio zimepata pesa. Waziri wa fedha anasema kutoka Februari hata mishahara ya wafanyikazi itakuwa ngumu kulipa. Sasa ni nini muhimu zaidi kwa wananchi? Ni huduma kwenu ama ni BBI? Ni huduma ama ni BBI? Ni huduma ama ni BBI? Ni uchumi ama ni BBI? Mimi nawaambia
Na ninataka MCS walio hapa wanisikize na wale wengine nchi mzima, 47 county assemblies. Kama pendekezo ya BBI itasukumwa ije kwa county assembly, kumbuka number one, wewe MCA umeajiriwa na mwananchi huyu. Umeajiriwa na mwananchi huyu. Sikiza sauti ya mwananchi akisema no and asema no katika county assembly. Akikataa kusema no na unasema uchumi ndio important, ngoja yeye 2022, angusha yeye, badilisha. Hiyo ndiyo kitu muhimu zaidi, because the priority of the ordinary Kenyan people is about survival during a very terrible economic time brought about by COVID-19 together with uncontrolled borrowing. Ni muhimu niseme hii, ni muhimu niseme hii, ili nyinyi wenyewe tujikomboe kwa barabara ambaye tunaelekezwa, ambaye sio nzuri kwetu. Chenye kizuri kitakuja kuchangia uchumi, kuchangia watoto wetu wa shule, kuchangia afya yetu. Hiyo ndiyo iwe ya kwanza katika mwaka huu nakuja. Kwa hivyo nasema asanteni na waombea Mwenyezi Mungu pamoja na mbunge wenu mpya, pamoja na viongozi wote wa Wilbaro na watu wote wa Wilbaro. Kazi ni kazi. Asanteni sana na muwe na mwaka mzuri wenye fanaka.